Habari ndugu mpenzi wa channel yako pendwa ya Bongo Mane. Leo imekuwa ni siku nyingine tena ambapo tutaenda kuangalia ni namna gani unaweza ukafanikiwa katika biashara nzima ya online ambao tunasema freelancing. Ni namna gani au ni njia zipi ambazo unatakiwa kuzifuata na kuzitumia ili uweze kufanikiwa katika biashara ya freelancing. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya, kama ni mara kwanza unaingia katika channel yetu, basi bonyeza alama nyekundu hapo ili uweze kusubscribe, lakini pia uweze kushare video hii ili watu wengine waweze kuipata video hii kwa urahisi kabisa. Sasa bila kupoteza muda, njia ya kwanza ili uweze kufanikiwa katika freelancing au katika biashara ya mtandaoni ya kufanya kazi mtandaoni, kitu cha kwanza unatakiwa ujoin katika freelancing platform, yani ujiunge katika platform ambazo zinaendesha biashara nzima ya kazi za mtandaoni. Hizi platform ambazo utakuwa umejoin, moja kwa moja utaenda kutangaza huduma ambayo unaitoa katika site husika ambazo utaenda kujiunga. Kuna site nyingi sana, ipo Upwork, lakini ipo Fiverr, lakini ipo Google, lakini iko Truance, iko freelance.com. Ziko nyingi sana ambazo unaweza ukajiunga na ukaanza kuseli hiyo service au kuuza hiyo service ambayo unayo. Lakini pia unapojiunga katika platform hiyo, hakikisha kwamba profile yako inakuwa imekaa vizuri, especially picha iwe nzuri, iwe professional picture ambayo itaonekana vizuri. Moja kwa moja utasababisha kwamba client waje kwa wingi kwako kufanya kazi na wewe, kwa sababu wana profile yao tu na maelezo yako ambao umeweka kwenye profile yanakuwa yanavutia moja kwa moja kwa namna moja au nyingine ili waweze kufanya kazi na wewe. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa kufanya kwamba ni lazima service au huduma ambayo unaitoa iwe public. Tunasema publicize your service. Hichi ni kitu cha muhimu sana, kwamba uhakikishe kwamba service au huduma ambayo unaitoa inakuwa inaonekana kwa watu wote, wanaweza wakaiona na inakuwa iko open. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho kitakufanya kwamba huduma yako ionekane mara moja pale mtu anapokuwa anatafuta huduma, especially mtu anayetafuta mtu amsaidie kazi ambaye ni client, atakuwa na uwezo kuiona moja kwa moja bila kupoteza muda, kutokana na jinsi kwamba ipo katika public way. It means hapa I'm talking about the profile pia, kwamba iwe katika public ili uweze kuonekana mtu wa huduma kwa urahisi zaidi. Lakini kitu cha tatu, uweze kuspecify your niche, yani uweze kujiweka wazi upande upi ambao utakuwa unafanya kazi, na sio kuwa general. Unapokuwa tu general au unapokuwa na uwanja mpana, umeweka fursa au title yako ya kazi ambayo unafanya katika uwanja mpana, inakuwa ni kazi ngumu sana kupata kazi nyingi, isipokuwa watu wengi au client wanapenda sana kufanya kazi na mtu ambaye specialist. Kwa hiyo it means kwamba ujitahidi kwa kadri iwezekanavyo uweke kitu gani au ulenge kitu gani ambacho unakifanya. Kwa mfano unafanya graphic designing. Graphic designing ni pana kwa sababu ina vitu vingi. Unaweza kuwa una create posters, unaweza kuwa una create logos, unaweza kuwa una create maybe banners. Viko vitu vingi sana ambavyo vinafanyika kwenye graphic design. Kwa hiyo ukisema graphic design, it means kwamba unakuwa hauja specify niche. Lakini ukasema nafanya logo designing, it means kwamba niche yako wewe unafanya kwenye nini? Unafanya kwenye logo design katika graphic design. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa kufanya, ambalo ni jambo la 4 pia, ni kuwa active, lakini pia ni kuwa mwepesi wa kujibu. Unaposema kuwa active, it means kwamba hakikisha kama wewe ni freelancer unakuwa unapatikana mara kwa mara online, ili mtu atakapokutafuta au client atakapokutafuta moja kwa moja aweze kukukuta ukiwa online, na hautakiwi kutokuwepo online. Lakini pia unatakiwa uwe responsible kwenye kujibu. It means kwamba active ambapo tunasema kwamba uwe na utayari wakati wote, ambapo client atakapokukuta, basi atakapokutumia ujumbe, basi uweze kujibu kwa haraka. Kwa hiyo response yako ya kuweza kujibu kwa haraka na kuwasiliana naye kwa haraka tayari itakufanya wewe uweze kujipatia kazi nyingi sana ambazo utazipata kwenye freelance platform ambazo ziko tofauti. Lakini pia usisahau kwamba kuna darasa langu ambalo nalitoa, huwa natoa mafunzo mazuri kabisa ya namna gani unaweza kuiendesha biashara ya freelancing. Na kama ukihitaji, basi unaweza kuwasiliana nami, namba iko hapo chini. Lakini kama pia umevutiwa na hizi content na unapenda na umependa mtiririko huu, basi usiache kusubscribe na kucomment na kushare hapo chini. Kitu cha 5 ambacho unatakiwa kufanya itakuwa ni kuwa open kwa kazi mpya yoyote
ambao atakayoitoa client ambaye umeshafanya kazi, ambao tunasema be open for new work from the same client. Ukifanya kazi vizuri sana ambao umepewa mara ya kwanza na mtoa kazi wako au client, inakurahisishia wewe moja kwa moja kuweza kupata kazi mpya kupitia huyo client, kwa sababu utakapofanya kazi vizuri kwa wakati, lakini pia utakapokuwa active kwenye kuwasiliana, tayari itakutengenezea mazingira mazuri ya huyo client kuweza kukupa kazi mpya. Na pia wewe unapokuwa submit kazi ya mwisho, basi onesha ule moyo wa kutaka kufanya kazi tena na yule client. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba moja kwa moja atakapokuwa na kazi mpya, hata angeka tena kutafuta mtu mwingine, isipokuwa hiyo kazi utaifanya wewe, kutokana na ile hali ambayo umeitanguliza awali, ambayo imemjengea uaminifu wa wewe kufanya kazi na wewe. Lakini kitu kingine anasema namba 6 ni don't hesitate to work with others. Usisite kufanya kazi na watu wengine. Unakuta kuna wakati umepata project ambayo ni kubwa peke yako, labda uwezi ukaimanage. Sasa usitaki kujizolea sifa kwamba wewe umeifanya kazi wewe mwenyewe. Badala yake, basi ili ufanye kazi hiyo kwa ufanisi mkubwa, hebu angalia watu ambao wanaweza hiyo project, share nao, na utawapa pesa kidogo, na unakuta unaifanya kazi ile kwa wakati, lakini pia inafanya kwa ubora, kwa sababu unakuta tayari unaweza ukaifanya kwa uchache, na portion nyingine ambayo itakiwa uko maeneo mwenyewe, basi unakuwa hapo watu wengine wanafanya. Hiyo inakutengenezea mazingira mazuri sana ya kuhakikisha kwamba unajiingizia kipato vizuri bila kufanya kazi ile kwa uharibifu, kutokana labda na ukubwa ile project. Kwa inakutengenezea mazingira ya kuendelea ya kupata kazi zingine nyingi kutokana na kushirikisha watu wengine unapopata project ambayo inakuwa ni kubwa au imekulemea kwa namna moja au nyingine. Na sio tu kwenye swala la kuelewa hiyo project namna kuifanya, labda unafanya logo designing, au labda maybe unafanya translation, unatakiwa kufanya labda vitabu 2-3. Sasa hivyo vitabu, na huyo client anatamani hivyo vitabu labda vipate kwa wakati, na hiyo translation ifanyike kwa hali ya utulivu na uzuri zaidi. Sasa kwa sababu wewe unakuta na muda aliyokupa ukilinganisha na majukumu ambayo utakuwa nayo, unakuta muda utoshi, basi usisite kuwapa kazi watu wengine ambao watakusaidia wewe kuifanya hiyo kazi ili iweze kuisha kwa wakati. Hizo njia ukizingatia na kuzifuata vizuri, basi zitakusaidia sana. Lakini pia ukihitaji msaada kwa ajili ya kuendelea kujifunza au kupata coaches za freelancing za online, basi usiache kuwasiliana nami hapo chini. Najua namna gani tutaweza kusaidiana, kwa sababu kuna masterclass ambayo tunaitoa ambayo inakuwa inawasaidia watu wengi. Mimi kwa leo nisiwe na mambo mengi sana. Kama utapenda kujoin nasi, basi acha kuwasiliana nasi hapo, mawasiliano yangu hapo kwenye description. Naomba tukutane darasani. Nikutakia wakati mwema. Naomba nikuone tena kwenye video ijayo. Asante sana kwa kunisikiliza.